Masisi sasa sijui naenda wapi. Sasa hii masisi siwezi hata ona haya, siwezi ona aibu. Hey babe. We. Okay, and missed you. Had a good day. Ah, had a good day. Amazing. No more work. Nothing much. I know. Missed you. Thank you for coming. I missed you too. Thank you for coming. What page juice? Before we kiss. Mume tukarisha sana. Zi tunakojea kati, you're not cutting. But can you cannot enjoy a movie when you are a director? I'm too happy. Maybe you go out and do a job. So. Okay. Ulidhani tutakuja kupatana, eh? Cut. Ona sasa. Tuko tupigiadi hapo ndo. Oh. What is wrong with you, young man? Where is the person that's scared because of the Rusi? Hey! Ziko happy? Hey! Ikifika hapa ni baki peke yako. Sasa nilikuwa hoya ngapi? Hata nilianguka. Nilianguka. Siko. Hey! Yo, kwa maana hata simu yangu beba inaanga ringtone. Mama sasa. Eh, babe umesema yani kutoka saa hii walai babe sina future. Hmm? That's how to take from hapo. And cut. Huh. Hii shetani yameshinda. Haa. Naomi. Cut.